Usisahau kusubscribe. Inategemeana na hulka, inategemeana na background ya mtu, inategemeana na uelewa wa mtu, inategemeana na exposure ya mtu, inategemeana na ustaarabu wa mtu. Umenielewa? Kugombana sio uadui. Kama mtu ameamua ku move on, basi iheshimike kwamba alikuwa wako, ameachana, maisha yameendelea. Kama mliachana jana, hata kama mliachana jana, mradi ex hata sasa hivi dakika moja tukiachana na kuuliza tumeachana. Ndio maana Waislamu nafikiri ukishatoa talaka mara tatu hapo sio mke wako. Dakika hiyo hiyo. Lakini inatakiwa kukaa eda, kuangalia kama alikuwa mjamzito na nini. Yes. Lakini kuna wengine Waislamu wanawachika, lakini kisha tunaona wanaburudika sehemu tofauti. Narudia tena, katika kila kitu inategemeana na msingi. Hata nyumba ni msingi siku zote. Mlianzaje? Kama walichukuana oya, mahusiano nayo yatakuwa oya, mara nyingi tunaona hilo. Ila kama kuna mila na desturi na vitu fulani ambavyo vilifuatwa, basi lazima kuna mila na desturi hata katika kuachana vitafuatwa. Ndio maana unaona mtu ambaye anaolewa kwa serikali, anaolewa kanisani kwa sisi hapa au BAKWATA au nini, kuna sheria, iwe ni Muislamu au Mkristo, kuna sheria. Hata katika kuvunjika lazima sheria zitafuatwa. Sawa. Nice. Ndoa kuna mda inakuwa mwiba sana kwa watu maarufu, especially mkiweza kuexpose mahusiano yenu. Wanasema ndoa za watu maarufu hazidumu sana. Zimeenda sana basi miaka kadhaa, sometimes mpaka miezi mitatu. Kuna ndoa moja maarufu sana wiki imekuwa mifano, imekuwa story, haijakaa muda mrefu. Unafikiri kinachoumiza watu maarufu katika ndoa ni zile fujo ambazo huwa mnazoonyesha, pengine watu wana husda, ama kuna baadhi ya watu ambao mnaingia katika mahusiano wanapenda femu yenu ambayo nyinyi mnayo? Singependa kujibu katika hilo sana kiundani kwa sababu ndoa haina formula. Mimi ni maarufu, mimi niko kwenye ndoa. Kwa hiyo nisije nikajifanya mjuaji sana alafu akaja kunikuta tena si tulisema, hapana. But nachoweza kusema ni kwamba katika kila kitu nafikiri kitu private, wazungu walishasema, watu wakalisema private life is the best life. Sio wajinga, umenielewa? Lakini huwezi kumlazimisha kila mtu kuwa private. Kuna wengine kujulikana ndio hela yao ya kula, huwezi kuwazuia. Kuna wengine ndio tabia yao, ndio fahari yao. Sio, tuko tofauti na tuheshimiane au tuheshimu watu kulingana na maisha walioyachagua wao wenyewe. Okay, nice. Leo umekuja katika happy birthday ya Manara, yeah. Lakini pia anazindua uzinduzi wake. Ungependa kumwambia nini Manara katika yote ambayo amepitia kupitia siku yake leo muhimu? Kulingana na kila kinachoendelea, sio mara yangu ya kwanza kuja katika shughuli yake. Nafikiri ni mara ya pili. Katika maisha kuna kitu kimoja, maneno matatu tu ya Kizungu anasema, no matter what, life goes on. Yes. Hajalishi umepitia kiasi gani, life goes on. One thing about life, it goes on. Ushakupitia moments ngumu ukasema, au walosema no matter what, walikuwa kama wanadanganya kimtindo hivi, au usigive up? Mbona life inanichapa na give up? Mimi ni binadamu kama binadamu mwingine, na mstari tu mwembamba kati ya maisha yangu na kazi yangu. Ila nalia, kama kuna mtu analia katika jamii, basi na mimi nalia vile vile, hata kama sionyeshi. Kama nacheka na mimi nacheka vile vile. Kama naenda vacation, naenda vacation vile vile. Kama wengine naishi maisha ya kawaida kama binadamu mwingine yoyote. Sema tu tofauti yangu mimi na mwingine ni kwamba mwingine ana uwezo wa kuonyesha, mimi nimechagua kutokuonyesha privacy. Okay. Sawa. Tumalize na hili, watu wengi wanakufahamu katika film, nafikiri tumekufahamu huko pia. Kuna watu wanawish kukuona kama producer, siku unachukua audition za vijana wadogo, unakuwa na tamthilia yako pale, unapa platform watu, na imani kuna kina Irene Paulo kwa mtaani kibao wamejaa. Maybe lini tutaona umeproduce tamthilia, unashika vipaji vipya? Kwenye kuproduce tamthilia mimi kama Irene Paulo bado, ila kama Irene Paulo, yeah, kama Irene Paulo tayari. Yeah, na soon mtaiona iko hewani. Na tafuta tu njia ya kuweza kuiuza. Oh, by the way, I'm on Netflix, guys. Kwa wale ambao hawajaona, wow, yeah. International levels. Yeah, international levels. Okay, sawa. Kuna lolote mwenye swali au tumache kwenye? Natamani niliulize hili. Long time mmekuwa na hatujakuona tena kwenye filamu ambayo ulikuwa unaigiza kutokea kule DSTV. Sababu ni nini? Kuna baadhi ya watu wanasema Aina hayuko sawa na Lamata, kila mtu anazungumza la kwake. Liweke wazi. Kazi ni tofauti na maisha binafsi. Hata kama tungekuwa tumegombana kama wanawake kama wanavyohisi, kuna mkataba kati yetu mimi na yeye. Unajua, tunaweza tukagombana, ndio sawa sawa na ndoa. Unaweza ukagombana na mume wako lakini hana jinsi, kwa sababu tayari mmeshaoana. Unielewa? So hamna chochote kati yangu mimi na Lamata. Nafikiri ni taratibu tu za kikazi ambazo nilisema hapo mwanzoni kwamba kazi ilikuwa nataka mimi nitoke kidogo kwa sababu nilikuwa na maisha binafsi, niliomba likizo na bado haijaniruhusu kuingia, lakini all is well. Neno moja kwa mashabiki zako 2023 tumeianza. Kuna swali kutoka kwa Niki. Niki? Tunajifunza kutokana na makosa. Lakini pia kwenye mafanikio tunajifunza kupitia waliofanikiwa. Ndio. Ningependa nisikie kitu chochote ambacho umejifunza kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya Manara na aliyekuwa mtu wake Roshine. Lakini pia ushauri wote kama mwanamke uweze kumshauri Roshine kwa kiukweli kwa vile mara nyingi unasemaga unamshauri mtu unayemjua eh? I do not know that girl. Yes, nafundisha lakini siwezi nikasema kuna kina Ruu wengi basi nitakuwa naongea nao. Ambao yeye amepata kupitia hii lakini wamepata umaarufu kupitia njia nyingi. So nisiende kwake specific kwa sababu nitakuwa kama ninamwataka and that is not my style. So mimi nachoweza kusema ni kwamba katika kila kitu kuna pro and cons, kuna hasi na chanya. Unapoingia hakikisha kwamba kile unachokifanya kama ni passion yako kuwa mtu maarufu, hakikisha na kuingizia hela. Kama umeamua kuwa chawa basi kuwa chawa anaingiza hela. Na swali hapa tumeona tamthilia nyingi, movie nyingi ambazo watu wanaproduce hapa Tanzania lakini zinakuwa haziendi kwenye platform kama Netflix. Ni kitu gani ambacho, ni kigezo gani ambacho kinasababisha baadhi ya movies zingine siziende Netflix? Sijajua, katika kila sehemu kuna taratibu na kanuni, na Netflix ni watu ambao ni watu ambao wameweka njia rasmi. Umenielewa eh? There is an official way of going submitting your work to Netflix, sawa eh? Kuna taratibu ambazo unatakiwa ufuate, kuna qualities ambazo wanaangalia, kuna historia ambazo wanaangalia pia. Kwa Watanzania nahisi bado hatujapiga kelele za kutosha za kuweza kuwafanya Netflix watu angalie. Kenya wapo, Nigeria wapo. Why? These people wametengeneza story ambazo zimeweza kuwafanya Netflix waangalie bara lao au waangalie nchi yao. Umenielewa? Sisi wote ni bara la Afrika lakini bado Tanzania hatujatoa au hatujaipa thamani au hatujatoa thamani katika hadithi ambazo zinaweza zikamshika mwekezaji kama Netflix kuangalia taifa la Tanzania. So bado tuna mtihani mkubwa sana. Tumefeli hapo na nafikiri hicho ndio kitu ambacho kimetufelisha na hata quality ya kazi zetu. Na pia Netflix wanakufuata wewe au kuna vigezo ambavyo inabidi you pitch. Yani like you how do you call pitching in Swahili? Una pitch ni kama unaandika proposal. Yes. Yeah, kuna namna mbili, kuna namna ya wao kukufuata na kuna namna ambayo wewe unaandika proposal yako. So kama wakikufuata ni kutokana na kile kitu ambacho wamekiona kwako. Kama Nigeria wengi hawafuatwi. I mean wengi hawaendi, wengi wanafuatwa. Wao walienda Nigeria, sio Nigeria ilienda Netflix. Wewe kama msanii wa kike ni vigezo vipi ambavyo inabidi wasanii wengi wavifuate ili fursa kama hizo ziwepo? Brand yourself, jiuze kama bidhaa nyingine yoyote. Unajua bidhaa yoyote ni masoko. Brand yourself, sell yourself out there. Jiinvest kwako wewe mwenyewe kikazi na hata kimuonekano, yes. Sisi tunakushukuru kwa muda wako. Asante.